kwa wakati huu, lakini Josephine Loemba ni nyota ambaye tukienda kumwangalia kiwasifu wake ana umri wa miaka 22 kwa wakati huu, lakini ni nyota ambaye ni raia wa Jamhuri ya Kongo. Kwa lugha rahisi tukisema Congo Brazzaville, naamini wengi wanaelewa zaidi. Ni raia wa nchi hiyo na amecheza pale nyumbani kwa maana ya Congo Brazzaville kwenye klabu mbalimbali ikiwemo Interclub Togelai, ikiwemo pia Aigues Otoho Dioyo amepita hapo, lakini baadaye akaenda zake Cameroon. Ndani ya Cameroon amecheza timu ya Colombe Sportif de Lombo. Ndani ya kikosi cha Colombe alikuwa na performance bora sana msimu mwaka 2024-2025. Aliwezesha kikosi hicho, alikuwa miongoni mwa nguzo muhimu za kikosi hicho kwenye kampeni kubeba ubingwa wa ligi kuu ya Cameroon. So alibeba huo ubingwa. Baadaye zikaja taarifa za kwamba anahitajika na klabu ya Simba. Sasa at that time Simba walikuwa na kocha Dimitar Pantev kama tutakumbuka vizuri. Wakati wa Dimitar Pantev alimhitaji huyu, na Dimitar Pantev ndiye ambaye alimpropose huyu mchezaji. Sasa binafsi niliwahi kuripoti kuhusu taarifa ya mchezaji huyu na Dimitar Pantev. Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanawahitaji kwenye kikosi ilikuwa ni Thabo Maponda. Tuliwahi kuripoti kuhusu story yake, lakini pia tumeripoti story ya huyu. Mimi binafsi sikuona mwendelezo wa hii taarifa, na baada ya kocha Dimitar Pantev kuondoka kwenye kikosi cha Simba niliamini hii deal imekufa. Yani sidhani kama itaendelea tena kwa sababu ni pendekezo la Dimitar, na ikumbuka kwamba Dimitar Pantev amefundisha kandanda pale Cameroon kwa mafanikio, kwa maana kwamba alibeba hadi ubingwa wa ligi kuu ya Cameroon. Kwa hiyo nilikuwa naamini ni vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wake. Alikuwa anamhitaji yeye kama kocha kwa sababu anafahamu vizuri, amemuona akiwa Cameroon, lakini kupata pia hata comments za wale ambao aliwaacha pale Cameroon, sababu alitoka Cameroon akaenda zake Orapa United ya Botswana kabla baadaye kwenda kujiunga na Gaborone United. Sasa kwa pale Cameroon pia ana watu ambao anafahamiana nao vizuri, anazungumza nao lugha moja, ambao naamini walimwambia kuhusu Josephine Loemba na daraja lake la ubora. So that's why alimtaka ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo leo hii ninavyoona taarifa hii inakuja na baadhi ya watu wanathibitisha, inawezekana ikawa ni kweli amesha saini. Wakati tunaingia mkataba na Jairut kwa ajili ya kutengeneza na kuuza jezi zetu za Simba Sports Club, aliahidi kwamba kila msimu atakuwa anasajili mchezaji mmoja kwa ajili ya kuisaidia Simba Sports Club. Sasa mchezaji ambaye tutamtambulisha hii leo jioni ndio mchezaji ambaye amesajiliwa na Jairut. Mtamuona na mtasema kweli Jairut amefanya ubaya ubwela. Wapenzi na mashabiki wa klabu yetu ya Simba Sports Club, Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya siku ya leo, natumai wote mko vizuri na mnaendelea salama. Kama mnavyofahamu, sisi Jairut Investment tuliingia makubaliano na Simba, makubaliano ya kutengeneza jezi. Na moja ya ahadi katika mkataba wetu tulisema kwamba kila mwaka sisi Jairut tutakuwa tunasaidiana na klabu ya Simba katika kumsajili mchezaji mmoja ambaye ataenda kuongeza nguvu katika kikosi chetu cha Simba Sports Club. Leo hii ni siku adhimu sana kwetu na nyinyi wana Simba, kwamba Jairut tunaenda kumtambulisha mchezaji wetu, mchezaji ambaye tumenunua sisi Jairut, lakini kwa mahitaji ya benchi la ufundi pamoja na kocha wa kikosi chetu. Ni mchezaji mzuri, mchezaji bora, na ni mchezaji wa kimataifa. Ni mchezaji ambaye tunaamini ataongeza chachu ya ushindi na atashirikiana na timu ambayo iko kwa sasa kutupelekea na Simba tukapata furaha, vicheko na amani katika ligi yetu inayoendelea. Ndugu wana Simba, napenda kushukuru sana kwa sababu bila nyie mashabiki wa dhati na wazalendo haya yote yasingetokea. Nazungumzia wazalendo klabu ya Simba kwa sababu wametumia muda wao, fedha zao kwa ajili ya kuisupport klabu kwa kukubali kununua jezi original. Kama nilivyosema, mtakaponunua jezi original, ni vitu vyote ambavyo sisi Jairut tumeahidi kwa Simba vitaenda kufanyika. Hivyo basi leo ni siku nzuri sana kwetu wana Msimbazi, kwa kuhakikisha kwamba kile ambacho tulikiahidi tunaenda kutekeleza. Na hii niseme tu kweli, huyu mchezaji
tumemleta kwa nguvu yenu nyie washabiki, sababu bila nyie tusingeweza kuweza kununua mchezaji. Kwa ningependa kutoa rai kwa wale wote ambao hawajanunua jezi original waendelee kununua jezi original, na asitokee mtu yoyote akanunua jezi fake, kwa sababu kununua jezi fake unanyong'onyesha maendeleo ya klabu ya Simba na unanyong'onyesha Jairuti. Tutashindwa kufanya yale ambayo tumeahidi kwa Simba. Vyote ambao tumeahidi tuna uhakika tutavitekeleza kwa ushirikiano wetu. Nawashukuru sana, na leo ni siku njema na na imani wana Simba mtafurahi. Hivyo wana Simba na mashabiki, naomba mtoe ushirikiano mzuri kwa mchezaji wetu ambaye tunaenda kumtambulisha leo. Mumpokee, na kwa kuwa anakuja kwa ajili ya kuipigania Simba. Simba nguvu moja. Asanteni.